Tiger, I'm my dream boy. Edo, the dream boy. Tiger, dream boy. Of course, tunamalizana na bibie. Huku wakati mishe za kupika na vitu vingine huwa vinafanyika, angalia jinsi ambavyo mlangoni wanahangaika kuingia. Hey. Jinsi ambavyo anaruka namna hiyo. Huyo ndo Anastasia ya mama la mama. Hey. Hapa nalitafuta jiko. Ili jiko lilikuya puti yetu baya. Ili jiko liopo. Ili jiko liko no. Hey. Puti yetu baya. Hapa hizi hapa ndo mboga, of course, kama ambavyo unaziona mboga ziko tayari, na amesema atatupikia mboga kidogo na ugali. Waitereka. Kwa hiyo hapa maandalizi ya mboga kidogo. Hey. Unavuta mboga. Hey. Unaosha kidogo. Hem, jaribu nione. Hangaika tulala. Aya. Angaika tulala. Anafanya maandalizi kidogo ya kupika. Kama unavyoona hapo sasa anachukua maji. Anaosha sufuria yake ili kusudi mboga baadaye ije ikae vizuri, na baada ya hapo tugonge ugali kidogo. Haupo malaika wako niko naye kitelewasi. Viwengi Lula Iringa Tanzania. Anaitwa Anastasia, bibi mkubwa mwenye miaka 49. Mkubwa ambaye ni mlemavu wa mikono na miguu kama mvumona na sota. Mungu aliumba dunia na maajabu yake, kwa sababu hivi alivyo analima, hivi alivyo anapiga mahindi, hivi alivyo anapika. Ana mtoto mmoja, ana miaka kama 14 hivi, anaelekea form 2. Anasema anampenda sana mwanae. Of course anamshukuru sana baba wa mtoto, kwa sababu hakuwahi kumtelekeza. Alimchukua mtoto, anamlea na anamsomesha mpaka sasa. Anastasia ya mama la mama. Anaenda kulitafuta jiko sasa. Mimi nipo leo mpaka niende huko aiteleka nini bendi liba mbona? Leo nipo. Ngoja tuone sasa project ambayo anaifanya ya kukoka moto. Moto unapulizwa hapa ili kusudi moto ukae sawa. Mapishi yaanze. Anastasia mama la mama. Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Wakati wewe utenge mkuu umegundama. Hawaya kukunu. Wana matatizo lakini wanajituma sana. Hii inaitwa Ibone FM, tamani straight mpaka kitelewasi viwengi Ringa Tanzania. Angalia moto unapulizwa ili wake. Zoezi hili likutana nalo na Idetelo pale kwa mzee, nalo zoezi hili lilifanyika. Moto unapulizwa wake, na hivi ndivyo ambavyo vijijini tunafanyaga ili moto ukae sawa. Asante Morogoro, Dodoma, Ringa Tanzania. Nimekuwakilisha kitelewasi Ringa Tanzania Ilula. Anaitwa Anastasia, miaka 49, mlemavu wa mikono na miguu. Anasota kitambaa. Lakini Mungu aliumba dunia na maajabu yake, kwa sababu analima. Hapa kwaje tuone project ya kupika ulule enga ino. Sasa maji yameshatekwa kwa uzuri kabisa, na moto umewashwa kwa uzuri kabisa, na mwashaji ndio yule mkubwa wetu ambaye ni mlemavu anafanya hivi. Unapenda sana chakula cha aina gani wa iteleka? Nenda iteleka. Chenda hiyo enda kwa kuli. Chewa hiyo enda memu. Unapendaga sana nini? Ugali wa nyama. Mboga ya majani. Unapenda ugali wa nyama? Na mboga ya majani. Ukipika hivyo unajisikia vizuri kabisa. Najisikia vizuri kabisa. Kweli? Eh. Hapo buchani wapi? Twende tukanunue nyama. Buchani wapi? Mpaka mtaani. Sasa mtaani sitachelewa. Mimi ya kunichelewa. Kwa hiyo ukipika ugali, nyama na mboga ya majani unafurahi sana? Nafurahi. Kweli? Eh. Kuna mtu aliyewahi kukusifia atije unajua kuteleka? Kuna mtu aliyewahi kukusifia? Nda. Kweli? Ndava angigela ine. Iwe. Lakini unajua waiteleka kinono kweli? Ndaiteleka neka upia kabisa. Kweli? Hey. Waitikila uitangite au wabu kuweka? Ncha. Kweli? Wabu disipu kabisa. Watige unajua kuteleka? Hey. We hands in a sauna. Hey. Sasa, mina wandoka. Kachukua nyama. Kachukua nini? Nyama. Kachukua nini? Nyama. Nyama kilo moja shinga? Kilo moja? Hey. Shilingi 1000. Ame, mtoka hapa uiguni ya. Yani nyama kilo moja 1000. 1600. Nataka leo ule wa ugali na nyama. Na mboga ya majani. Ya majani. Sasa mimi muumini sana wa dini ya Kikristo. Wewe muumini wa dini gani? Dini ya nani? Roma. Roman. Eh. Na mimi ni Roman. Mimi wanatamani nikimaliza kipindi tunasali. Na niliyefanya naye kipindi. Nashika mkono hivi. Alafu tunaomba kwa pamoja, lakini unaomba wewe, sio mimi. Sawa. Unaomba wewe kwa maradhi yako ambayo unaye, Mungu akujalie heri, lakini unamuombea Edo tena. Na yeye aje akutembelee, Mungu ampe uzima. Sawa, tuombe. Jamani, tunaomba nyumba nzima, tunaomba utulivu tafadhali. Anastasia anaomba msikilizaji. Twende mama. Sali.
Nisali. Twende tunakusikiliza. Eh. Omba maombi. Omba maombi. Ah, maombi mimi si sijui. Sijui maombi. Nisikilize sasa mimi. Mm. Unanisikiliza? Kwa mfano, e Mungu Baba, mbariki Anastasia pamoja na hali yake alionayo. Akakutangulie, akujue, akusikilize, akutumikie. Anaamini kuna siku moja atakuwa sawa. Hata asipokuwa sawa, haya ni mapenzi yako. Lakini yeye anakutumikia wewe, anakusikiliza wewe, anakupenda wewe. Umenisikiliza? Omba sasa wewe kama mimi nilivyoomba. Niane, ni ndikali, ndikali. Haya omba sasa. Inatia moyo unapomkuta mtu ambaye wewe unahisi anauma lakini yeye ameenjoy, anacheka, amefurahi. Ana bana, hapo kwa hiyo unatia zile mboga za majani. Asante kwa kweli nashukuru. Mungu akubariki sana. Mimi nataka niende lakini niruka kaangi. Ndio maana nilikuwa nakwambia, nikirudi nikuletee nini? Aha. Kwa sababu ni ndii bitaga. Wewe bitaga. Nikirudi. Na ni naomba nitolee kale kabaskeli. Na kutukapiga picha kidogo. Nikirudi nikuletee nini? Ana. Ana, nendi bitaga. Pia mwili hata nyavani nene sindika na mwili. Tetra kitu, mwili kabula la nye. Aha. Mwili kabula gala nye kuu. Mwili kabula gala nye. Tule mwande mwakula kula kamera kitu ngaki. Ah. Tete kamera kitu. Nyanya mungu kwa kula hela yenyewe kubwa. Hela nyingi. Wake amepiga story na mimi kama unavyomuona ameshika kibaskeli anasema ingekuwa poa sana kama angepata kile cha miguu mitatu kwa sababu hicho miguu miwili kinawapa stress. Mtu mpaka ampeleke eneo la tukio, inabidi mtu amsubiri eneo la tukio, inabidi mtu ndio aondoke naye eneo la tukio. Sasa ikipatikana ya miguu mitatu itakuwa mizuka mingi, lakini shout out kwake ambaye anawahi kumpa hichi pia kwa sababu kimesaidia. Na kimeleta heri pia. Anaitwa Anastasia, ladies and gentlemen, Kitelewasi, Ilula, Iringa, Tanzania, miaka 49. Na kupiga story na wewe, huyu ni mlemavu ambaye anasota kabisa. Ni mlemavu ambaye anajiburuza chini. Lakini anaonesha maajabu kama ambapo unamwona yuko busy jikoni. Anaendelea kupika na kila kitu kiende vizuri. Angalia sufuria yake iko tayari. Iko tayari. Hii sufuria ya mboga au ya ugali? Hii sufuria hii. Mm. Ah, hii ya mboga kwanza. Ya mboga kwanza. Alafu inakuja ya ugali. Haya hii hapa mbele, haya ni mashamba ambayo Bimkubwa ameshiriki kuyalima. Bimkubwa kashiriki kuyalima, lakini Bimkubwa pia ameshiriki kuvuna. Haya mashamba yote tunayaona hapa mbele, msikilizaji huko. Malaika wako niko naye. Bimkubwa kashiriki kuyavuna, Bimkubwa kashiriki kuyapiga. Na haya hapa ameyapiga yeye kama yeye. Msikilizaji, nimeshawahi kukuambia, unaweza ukakaa ukalalamika sana ukasema Mungu hajakupa baraka. Unaweza ukakaa ukalalamika sana ukasema hii dunia imekugeuka na imekuacha peke yako. Haupo. Malaika wako ni connected ni wasi. Kuna baraka ambayo Mungu alikupatia wewe huijui. Imagine huyo bibia ulemavu ambaye anao anashika jembe analima. Hiyo ni baraka ambayo Mungu alijua kabisa. Huyu mtu miaka mitatu hii anakuwa mlemavu akiwa na miaka mitatu, lakini nitamsogeza vipi mpaka anafika umri wa miaka 49. Leo ana miaka 49 lakini toa miaka mitatu tu, miaka 46 yote ameishi mlemavu kama ambavyo anapambana. Niko Kitelewasi, Iringa, Ilula, Tanzania, msikilizaji, na kuheshimu wewe unajua. Haupo, malaika wako niko naye. Endelea kusali, endelea kumuomba Mungu, na dunia ina mauzauza mengi sana. Ukiona uko clean kitandani, unaamka asubuhi, unakwenda kufanya shughuli zako, unarudi, unapika, unakula. Da! Mshukuru sana Mungu. Mshukuru sana Mungu. Kuna watu wanapitia mazingira magumu sana katika hii dunia. Kuna watu wanapitia mazingira ambayo wewe peke yako unaweza kuhisi unaota, kumbe ni kweli. Anastasia kutoka Kitelewasi, Ilula, Iringa, Tanzania. Imekuwa siku nzuri pia. Mwiyawe nendi sakandibitani. Bariki sana. Yeah. Tunajikumbatia kidogo, corona hamna sasa. Corona imeshapungua. Tukuikumbatia kidogo na Anastasia. Haya sana. Mimi Luka bwana. Haya. Venene news. Kamekuja kageni nengu ni kilo ngalonga, kagurufu, kina makelele mno kageni. Umenivumilia lakini. Ndi mgulufu lakini ndi munu munu. Munu afasa mgulufu. Bibi, nyongi sasa. Kula mutama sike usa. Mungu wakubaliki sana. Sabi, endelea kumunguza mgonjwa, Mungu wataleta hili siku moja. Sawa, nyongi se bibi. Bibi, sema hakuna ubaya. Hakuna ubaya. Wile bibi, sijasikia, sema Edo. Hakuna ubaya. Sema Edo, hakuna ubaya.
Wile kangi Edo hakuna ubaya. Hakuna ubaya. Amekubali bibi. Amekubali. Ah, tikile na wewe Edo hakuna ubaya. Edo hakuna ubaya. Kulike kuna radio inaitwa Ibon. Ibon hiyo ngai. Jumatatu mpaka Jumatatu mpaka nne. Of course hivi ndipo ambapo waga tunafanyaga. Ukikuliza inaitwaje, mwambie inaitwa thamani. Ukikuliza inaanza saa ngapi, mwambie inaanza saa tatu. Wakuulize inaisha saa ngapi, waombe wapunguze kudeka, wakuambia communicate, waombe laonge kardinali, waombe konti kuita akila amalupe fugele na yuvewe. Mhubiri sura 7 mstari wa 9, usiwe mwenye kukasirika haraka, maana hasira ukaa kichwani mwa mpumbavu. Edo yuko Kitelewasi, Iringa Tanzania, yuko na Anastasia, yuko na mama Anastasia. Hala ndivawe ne baba. Tiger, mnyama, dream boy. Edo, Edo, the dream boy. Tiger, mnyama. Dream boy, dream boy, dream boy, dream boy.